Watukufu wa hensi ya Bambao, hasa ndo mji wa Muroni, kapitali ya Komori. Watukufu wa hensi ya Mahame, hasa ndo mji wa Maja. Watukufu wa emasi wa yomale banga nyibana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Simisi wabanu Nomjuanta weni Bondo wa handani. Simisi wabanu Nomjuwa muroni baraka Bondo wa bini. Simisi wabanu Nomji wa majaya mahame Rije Rimshukurie ni buatuku Gamambo mna hadisi Hajimwazi ya nambari mabeba Nando ukaya Ikama na kujantwanga asidwa Wanyangu kwa janona na hii Yadika jate haa Abonga weche ya na weche ya yoboma Abenge ya mbobom haji mbazi Tujila hoza deni wajmana kutoka kutoka Manaja Tujila hoza deni Mwe mana ya tutonga zina Badia yabo Wosikwa lelo Ndosikwa henu ni mkumbwazi